Nyumbani kwa Faustin Odaba unapoona mifuko ya plastiki ya kila aina ambayo kawaida ni ya kubeba bidhaa kutoka madukani, utadhania ni uchafu. Na hata unapomuona akiiosha utashangazwa na ufikiri ni mzaha anaofanya. Lakini mifuko hii ndiyo nguzo ya biashara zake. Na baadaye huipasua na ndipo anapopata nyuzi. Nitakata hivi. Tuseme sasa nilikuwa nataka kushona mfuko wa blue na white. Nitakata pia mwingine hivyo na kisha ndaanza kuunganisha. Na kushona pamoja ili kuunda anachotazamia. Na napomaliza kushona basi ndipo unapojionia bidhaa aina nyingi kutokana na ufundi huu. Hasa mikoba ya kina dada katika mitindo ya kila aina na rangi za aina yote kutokana na rangi za mifuko wanaotumia. Mifuko ambayo kawaida ingishia jani. Ni hapa napotueleza vipi aligundua fundi huu ambao sasa ndio nampa kipato chake. Nikaja nikakutana na mama mmoja mzungu hapo Arboretum. Ilikuwa siku ya Environment Day. Na alikuwa akishona mifuko, ni mama mzee hawa, mama wazee kabisa. Nikamkaribia, akanionyesha vile hii mfuko ilikuwa inakatwa. Nilikuwa nashindwa utatoaje uzi kwa hii mfuko. Asema kuwa haikuwa rahisi kwanza, lakini sasa faida napata kutokana na bidhaa ambayo inaonekana haina maana kubwa. Mkoba mmoja anaweza kuuza kwa shilingi 500 hadi shilingi 1200 hapa nchini. Pia ameweza kuuza mikoba hiyo nchi za nje, anakuuza angalau shilingi 3000. Biashara iliyompa umaarufu wa utunzo mazingira. Pia amekuwa mwalimu wa kufunza ujuzi wake na hapa pia anajipatia hela. Nilipoanza kushona nikaona peke yangu ni vizuri pia nisambaze ujuzi kwa wamama kwa sababu wana skill, wana ujuzi ule wa kushona. Nikaanza kutumia vikundi vya wamama, nikaanza hata kutumia institutions, nimekuwa kama shule nyingi sana nikiongelesha wanafunzi. Sana sana huwa napenda kuongelesha wanafunzi wale wako form 3, form 4, ili kidato cha 4 na cha 3, ili wakitoka wakienda huko nje wasijione kama hawana kitu cha kufanya. Kando na kumridhisha kifedha, yeye kama mwana mazingira anasema imemsaidia kudumisha usafi. Na huwa inanisumbua roho yangu nikiona mama akiingia na mfuko wa plastiki nyumbani amebebea chakula nzuri. Na akitoa hiyo chakula anatupa huu mfuko nje. Na ukitoka nje unaenda unachafua. Wanyama wetu wakila kama ng'ombe watakufa. Ikienda kwenye mchanga, mmea haiwezi mea. Ikienda kwenye mitaro, mitaro zafungana. Ukiona jiji zetu zinachafuka kwa sababu ya hii mfuko. Amepata wateja wa kila aina. Kando na mikoba, bidhaa zake zingine Faustin anazotengeneza ni kama mikeka ya nyumbani na mazulia, vile vile kofia. Angalia hivi vile vikapu vile ziko, kila kikapu iko na style yake, kuna ile ya square, kuna ile ya round, kuna ndogo, kuna zile za mkamba mrefu, na hata kwa size vile tunaongea hivi, nina vijana hata wa university wameniambia niwashonee zile za kubebea laptop. Kwa kawaida mifuko kama hii huwa ni uchafu. Utupwa tu njiani na kukanyagwa. Lakini hapa kwa mama Faustin, mifuko hii ni dhahabu, kwani imempatia faida kubwa, kando na kumpatia umaarufu ulimwenguni. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.